In Jesus' name. Listen to me. This is day one. The crusade is here for 2 days. I have been requested kwa sababu ni siku mbili. Ikiwezekana sound ibaki ikiwa na some low worship music ili wale waliotoka mbali wapate kuabudu Mungu mpaka asubuhi. Ni sawa watu wa Mungu? Number two, nitakuwa hapa kesho peke yake kwa hii crusade. Unayetazama nyumbani, mimi sikujui, waliopona hapa siwajui. I don't keep records, they keep their records. Tukutane kesho, Yesu akufungue. You keep your records. I only pray. I get into the vehicle, I go back home. I don't keep records. The only records that I think might be kept ni easy wheelchairs na crutches. Toka kule uliko, kesho asubuhi sisi hatuende Mombasa. Kesho tunafanya Sunday service prophetic ibada hapa kuanzia saa 12 tumeanza. Ama tuende tufanye ibada na Nairobi Mombasa. Wangapi wanasema pasta tufanye ibada na Nairobi? Nairobi na mapema sana. Ikiwa hii ni day one, please, kama unatazama, rauka. Na kama unaweza kukesha hapa, kesha. Wale unaowaona wamechomoka kule, walikesha hapa. Aliyepewa nyingi, kiwango kikubwa kinatakikana kwake. Aliyesamehewa sana, upenda sana.